Hii leo klabu ya Yanga wanashuka dimbani kuvana na Singida Black Stars. Moja ya mechi ambayo tunasema kwamba ni ya ufunguzi wa uwanja mpya wa Singida ambao watauita Airtel Stadium. Na tunafahamu kwamba tayari kwa upande wa klabu ya Yanga kuna baadhi ya wachezaji ambao wanakosekana kutokana na majukumu kwenye upande wa timu ya taifa, lakini pia hiyo haizuii kwa upande wa klabu ya Yanga kwani tayari wana kikosi cha tunasema kwamba wana kikosi kipana, ndivyo ambavyo mara nyingi wamekuwa wanaongea hivyo tayari kwa upande wa timu imewekwa wazi kwa upande wa Mwalimu Hamdi kwa kile kikosi ambacho anaamini kwamba kitakwenda kumpa matokeo, na tayari hapa ninacho hapa nitakwenda kukutajia wachezaji ambao wameweza kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Lakini kabla sijakwenda kutazama moja kwa moja kikosi, nikukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito. Karibu sana tuweze kuangazia hapa kwa upande wa kikosi cha Yanga ambacho kitavana na Singida Black Stars. Kwa upande wa golikipa yupo Abdultwaribu Msheri. Kwa upande wa Abdultwaribu Msheri tunafahamu pale ambapo Djigui Diarra anakuwa yupo, basi yeye kwa upande wake ataweza kuanza moja kwa moja ndani ya kikosi. Yeye kwenye upande wa mguuni hayupo vizuri sana, lakini ni moja golikipa ambaye amekuwa na uwezo zaidi wa kuweza kuchomoa michomo ya hatari zaidi. Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa zaidi ambalo kwa upande wake anaaminiwa kama golikipa namba 2 ndani ya kikosi cha Yanga. Lakini pia kwenye upande wa beki wa pembeni kulia yupo Kibwana Shomari. Kwa upande wa bwana mdogo Kibwana Shomari tunafahamu ni muda mrefu kuweza kumuona kwenye kikosi cha kwanza kwa upande wa klabu ya Yanga, lakini wakati huu moja kwa moja ameweza kupata nafasi ya kuweza kuanza ili aweze kuonyesha kile ambacho alichonacho. Tunafahamu kwa upande wa Kibwana ni moja ya beki ambaye amekuwa ni mgumu kweli kweli, namna ambavyo amekuwa anakaba na namna ambavyo amekuwa anazuia. Hivyo ni moja ya beki ambaye amekuwa akicheza nafasi hiyo kwa uzuri zaidi kwenye eneo la kuzuia. Wakati huo pia kwenye eneo la beki ya pembeni kushoto yupo Ibrahim yuko Shadrack Kiboka kumrazi. Shadrack Kiboka moja kwa moja yupo ndani ya kikosi. Shadrack Kiboka tunafahamu mikimbio yake namna ambavyo imekuwa ni bora, ni moja ya beki ambaye amekuwa anacheza kisasa zaidi. Kama ambavyo tunafahamu kwa soka la sasa linahitaji beki awe na uwezo wa kushambulia, na ndicho ambacho Shadrack Kiboka amekuwa nacho mara zote. Lakini pia nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto moja kwa moja yupo kwenye eneo la beki wa katikati. Kwa upande wa Bakari Nondo Mwamnyeto tunafahamu ni nahodha ndani ya kikosi hicho, na kwa wakati huu hajaweza kuitwa ndani ya kikosi cha timu ya taifa kulingana kutokana na kukosa nafasi mara kwa mara ndani ya kikosi cha Yanga. Hivyo moja kwa moja atasimama yeye pamoja na Azizi Andambwile. Kwa upande wa Azizi Andambwile tunafahamu kwamba amerejea, na hii itakuwa ni mechi yake ya kwanza kuonekana tangu alipopatwa na majeraha kwenye mechi dhidi ya Tabora. Hivyo ni mechi ambayo kwa upande wa Wanayanga watakwenda kumshuhudia. Lakini pia nikienda kutizama kwenye eneo la kiungo cha juu yani viungo wawili, yupo Jonas Gerard Mkude. Kwa upande wa Jonas Gerard Mkude tunafahamu ni moja ya kiungo ambaye amekuwa ni mtulivu zaidi kwenye eneo la katikati. Mara nyingi huwezi kumuona akiondoka kwenye eneo hilo. Ni moja ya kiungo ambaye amekuwa anacheza kwenye ubora wa hali juu zaidi. Wakati huo pia Abubakar Salum Shuaboy naye pia atasimama kwenye eneo hilo akisaidiana na Jonas Mkude kwenye eneo hilo. Tunafahamu kwa upande wa Shuaboy namna ambavyo amekuwa anacheza, ni kiungo ambaye amekuwa na uwezo wa kupiga pasi ndefu, ni moja ya sifa yake kubwa ambayo amekuwa nayo. Lakini pia kwenye kiungo cha juu yuko Faridi Musa, yani kiungo nambari 10, kiungo mshambuliaji. Kulingana pia na baadhi ya wachezaji kutokuwepo, Faridi Musa moja kwa moja anakwenda kutumika kwenye eneo hilo. Mara zote kwa upande wa Faridi Musa akicheza kwenye eneo hilo pia amekuwa anacheza kisasa kulingana na namna ambavyo amekuwa anacheza mara zote. Hivyo ni moja ya mchezaji ambaye amekuwa pia ni muhimu. Wakati huo pia Max Nzengeli atakwenda kutumika moja kwa moja kwenye eneo la winga ya pembeni kulia, kulingana na aina ya mfumo ambao wamekuja nao kwa upande wa klabu ya Yanga. Max Nzengeli tunafahamu pia ni moja ya tunasema kwamba ni moja ya mchezaji ambaye amekuwa ni muhimu ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Ubora wake, umuhimu wake ndani ya kikosi, ni moja ya mchezaji ambaye uwezo ukamwona akiwa anatoka mara kwa mara ndani ya kikosi cha Yanga. Lakini pia kushoto atacheza Dennis Nkane. Kwa upande wa Dennis Nkane tunafahamu ni moja ya kijana ambaye amekuwa apate nafasi mara kwa mara ndani ya kikosi cha Yanga, lakini moja mchezaji ambaye amekaa kwa muda mrefu. Huenda kuna vitu ambavyo kwa upande wa Yanga wanaamini kwamba navyo huenda akavitoa. Lakini Pacome Zouzoua atasimama kwenye eneo la juu, yani tunasema kwamba atasimama kama mshambuliaji kimvuri. Nikisema hivyo utakuwa unanielewa kwamba mshambuliaji, kuna ile kauli tunasema kwamba
mshambuliaji ambaye ni wa uongo kwenye eneo hilo, namna ambavyo atakuwa anacheza Pacome Zouzoua. Mara nyingi utakuwa unaona wachezaji watatu wa mbele wakiwa wako kwenye eneo la kushambulia. Hapa nazungumzia kwa upande wa Maxence Nzengeli, Dennis Nkane pamoja na Pacome Zouzoua, wakati Yanga ikiwa inashambulia